tumefuata na polisi paka kwa rooms. Sijui shida gani. Wewe nani leta video? Paka wanashika watu kwa room. Vampire. Officer, officer, saa mnashika watu kwa rooms kweli, tafadhali. Pao kwa ma rooms. Ofsa, hiyo ni ungwana kweli. Mnashika watu kwa rooms. Eh? Tuko na shida kwa hii Kenya kabisa. Matiangi, tumeumia kabisa. Tumeumia kabisa kwa hii Kenya hii. Tuko live, tuko live. I'm going to tell you. I'm going to go to the house. Come here, please.